Let's go. Turn it, bro. Turn it. Asante sana, asante sana, DJ. Mombasa mpo. Mombasa mpo. Salimia mwenzako, karibisha mwenzako kwa show. Asante. Wanaume, I'm giving you a chance of a lifetime. Wacha kugeukia wanaume mwenzako. Wachana. In fact, by the way, salimia mwenzako na lugha yako ya nyumbani. Hata kama aski. Sikia wakamba, nimesema tu salamu. Sikia wakamba, ati hii baja jile aligete pesa mbinge kini ile bia ibinga wakala la wakala. So it's good to be in Mombasa. Asante sana kwa kutukaribisha huku Mombasa. Napenda sana vile, vile comedian wakikuja stage, vile nyinyi ucheka jokes zao. Anasema kitu watu anacheka. Anasema kitu watu anacheka. Lakini kuna mtu mmoja tu anakuanga amefinyilia hiyo kicheko. Amekwama nayo mpaka unaiona kwa mdomo. Inakujanga inapasuka alafu anaanza kuambia hao wenzake story. Anakomanga nayo hapa hivi. Inafikanga mahali anaanza kuelezea mtu hiyo joke. Lakini akielezea mtu hiyo joke, kitu unasikia tu ni kicheko. Hausikii joke. Wewe jamaa amesema, amejekesha ugaza, amesema kale wasa, kwa sababu sana wasa wala wala. Amejekesha sana. Ati wakoma aleta vile wakamba wako na hospitali wala kwa sababu wasa wala. But it's good to be. Let me tell you something about myself. Kama wewe sio mtu wa kuelewa kitu, wewe sio mtu wa kufanya nini? Nakumbuka nikiwa class 2, mwalimu akinifunza. Ananifunza hesabu number 1 to 10. Nimelemewa mpaka anaanza kunihesabia. Mpaka anaanza wimbo na nihesabu. Na bado sielewi. Hakuja vizuri. Tom, nataka saji umelemewa kupanga hizi namba, nataka ni kuimbia wimbo, then utaimba. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, inafika kumi. Nisaidieni. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, inafika kumi. Aya, Tom. Moja, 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 unafika kumi. Unaanza moja, unafika tano. Hiko aje. Nataka niongele radio kidogo. Mi usikiza sana radio. And I think hata nikiwa class 2, I'm better than watu wengine upiga simu kuongea kwa radio. Na ni watu wazima. Miusiki za radio sometimes nasikia mtu ati kuna hii kitu ya ukitambua hii sauti unapewa zawadi. Likuwa nasikiza ati bila shaka nataka nikuambie kwamba ukiweza kutambua hii sauti utakuwa unajishindia zawadi. Kwa hivyo nataka uniambie hii ni sauti ya nini? Kokoreko! Nataka niirudie. Kokoreko! Alafu mtu anapiga simu mtu mzima. Hello. Naomba nijibu hiyo. Umesema ni kukuruko. Hiyo ni tractor ikilemewa. Tractor ikilemewa. But the, kuna alafu kuna hao wengine the presenters themselves. Anapiga wanakupigia simu wakupea zawadi wanakuuliza swali unapata then unawasikiza kitu anakuambia. Bila shaka, swali hii ni rahisi sana, ukipata, utakuwa unajishindia zawadi tamu sana. Swali ni hili, kuna mchezaji ambaye anachezea nchi ya Kenya katika Africa Cup of Nations. Nataka, na ametoka, anachezea timu ya Tottenham Hotspur. Ni mchezaji mgani? Mtu anapiga simu, anapata. Hello.
Oh, nimetoka Bungoma. Nataka niseme kwamba ni Victor Wanyama. Asante sana kwa asante sana umepata ni Victor Wanyama. Nataka tukupatie zawadi. Umesema umetoka Bungoma. Asante sana umeweza kujishindia key holder. Na utakuwa unajikujia hapa kwa ofisi zetu hapa Nairobi. Unashangaa unatoka Bungoma unalipa 2000 ukujie key holder ya Dhati Bob. Asanteni sana, naitwa Tom Daktari na Mungu awabariki.